kinaorea na kinaorea leo mkinilola hapa mnajua gefabia tesa yako imemwoka na imelandi zikiwa imebeba karoiko kachumbari kenye kana fanyika mambia tofauti kama kawaida exit mile ya 9 na el kadere musia kwa gamuas mtruest ama gedora is favorite boy kembarada venye inamwoka leo CBC haiondokei pedi wa kikoro kwa mwanya alafu tunaingia kwenye ligi ya machampions mtu yangu tuliza sapo relax yourself and enjoy the newsment kustay kuna kitu imekuwa kileta uzushi for the past 1 week ni CBC kuna wase wanasema iwezi na kuna wanyo walikuwa wanasema watafika hadi kwa mbwanya ndiweze kuchujwa na watu wa rudi kwa 844 asa po CSO education mwanya naituwa George Magoha kibanjere leo akipiana reporti kuhusu CBC amesema hakuna venye hii kitu itaondokea na kuna dhani itasepa uko kwa giza mtu yangu amesema watu wa more than mitatana ndio sayu wanafuatilia CBC tia design na pesa zili investio ndio mamodo wakaweza kusema wamesema hakuna kuondokea wanaondokea na CBC lazima itabaki hasa pandungu ya maskia corona nini wazae mtazitengeneza hadi mti kuna kitu inakuwa gailigo lakini mtieto watu waliamua kupaf paf paf haiwezi waondokea tunalandikwa mbonya kibra kwenye moro mmoja aliweza kupigwa mashagere maeneo ya West after alinyakwa akiwa na kikoro inaambia huu moro ulikuwa gana kikoro nane na venye sasa alipatwa kina wa the 400 ngori siyo hiyo ngori ni ati ni wase warazi wenye wale mpeana wakisema ana kindonyo na ndio masini wenye wale kuaga patro wakamchangamkia alijitetea kwa mbonya akisema hii haikuwa ya kundonyo ilikuwa yangu kwa kutumia personally aliachilia na kabelka 10k kasi ya design na piga zangaro mwezi jasi mtu yangu si ati niligo tunaweza tumia bado hata confess kimekumania achana na puff puff pass Ligi ya machampe is blue, London is blue. Na sasa, ukiniona na under story hivo, jua Champions League, ikondakas na kondignis na ubaya. Games inaanza leo sapo young boys wakingia grau na watu kama Manchester United 745. Alafu watu wangu team kubwa Chelsea, tunaingia grau na zeni tuko 10. Na pia watu kama Malmo watakuwa wanakaguza na Juventus 10. Na watu wengine mtu nguya zi watakuwa wanakaguza ni akina Red Bull, yani leo action pack lakini game yenye si wote tunataka kuona ni Champions of Europe aka the Blues aka team kubwa Chelsea Shaka tinga kashala lights ya designer mtu yangu kama kawa kama dawa shukran sana kwa kwa venye huu na play kiwewe na kueneza injili ya Riba na Rieng alafu kama kawaida cheza na maskri cheza na waba cheza na santa naiza ndiweza kusepa lama ya mbagazi yuna kwa gani mmoja atari sana ukikosa kucheza it's your design leo kwenye menje zilikuwa gamandem like mix master andi shugulikia kimekshu wakajana akobie sihadi round another